Na mtazamaji, karibu kwenye KTN Leo Michezo. Licha ya kushindwa kujikatia tiketi ya kushiriki mashindano ya Olimpiki mwaka uliopita, bingwa wa dunia katika mbio za mita 1500 Elijah Manang'oi hajavunjika moyo, huku akiwa na imani kwamba atashamiri mwaka huu. Manang'oi anajiandaa kushiriki mashindano ya Diamond League ya Doha mwezi ujao, huku akilenga rekodi mpya. Msimu wa riadha utaanza rasmi tarehe 5 mwezi ujao jijini Doha katika msururu wa kwanza wa Diamond League. Mshindi wa nishani ya shaba ya dunia Elijah Manang'oi ni kati ya wanariadha watakaoshiriki mbio hizo. Up to this point I think it's really good. So I'm in a pretty good shape now since we have started the World Indoor this season earlier on February. And my body is responding well. Manang'oi alianza mazoezi yake mapema ili kujiweka tayari kwa msimu huu. Licha ya kuangazia matokeo mema jijini Doha, Manang'oi pia ameweka wazi nia yake ya kuvunja rekodi ya dunia mbio za mita 1500. Everything is possible. With determination, focus and concentration, what I know, the record is there. So I just need to focus. Rekodi ya dunia inashikiliwa na Hicham El-Geruj, lakini kulingana na kocha Bana Douma, Manang'oi atafaulu kuivunja rekodi hiyo ya miaka mingi. I've assessed him properly in training and he's got some peculiar features. This is after a lot of research we've done with some scientists from Japan, which I was part of the students, a professor from Japan. Manang'oi ambaye ni rafiki wa karibu wa bingwa wa dunia mara tatu Asbel Kiprop anaangazia sana mashindano ya dunia jijini London.